alichaguliwa kama governor kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na pia kwa sababu ya mapenzi ya wazazi wangu wa kwanza Mukurwe na Mwangi. Kwa sababu kama wao hawangependa mimi sikikuwa governor. Na walinifanya niwekwe taji ya ugavana ili niweze nami kulinda mila ya Wakikuyu. Na niweze kulinda haki ya Wakikuyu. Na hii mambo ya watu kusema kwamba wanajitawaza kuwa viongozi wa Wakikuyu na wanakuja katika mahali petu takatifu. Mukurwe wa Nyagathanga, hiyo ndio ilikuwa nyumba ya mama wetu Mombi na baba wetu Wakikuyu. Na Mungu wetu sisi aishie biguni. Na yule Mungu pia wa Israeli tunamwabudu pia kupitia hapo na kupitia kanisa kwa sababu sisi ni Wakikuyu. Hiyo mambo ya huyo Muturi anasema amejitawaza kuwa kiongozi wa Wakikuyu kupitia kwa sehemu yetu takatifu. Nataka kumjuliza kitu kimoja. Rais wa kwanza mzee Jomo Kenyatta hakuingia hapo kwa sababu anaheshimu ni mahali takatifu. Wale wengine walikuwa mbeleni, akina Karuri za kule, akina Chimjiri, au wote, hakuna mtu ambaye aliguza hapo. Waliyefuata John Mishuki, Kenneth Matiba, Dr. Gekonyo Kiano, wao wote mpaka Charles Rubia, hakuna ambaye alikaribia hapo. Wote walikuwa na tafuta mahali pengine wakitaka kupewa vyeo. Rais Mwai Kibaki akitafuta cheo hakuingia hapo. Akaongoza kwa miaka 10 hakuingia hapo. Ako nje kwa miaka 10 hajaingia hapo. Rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta akitafuta cheo hakuingia hapo. Ako na anamaliza muhula wake hajaingia hapo. Arabu tuwe na kibaraka mmoja ambaye anasema anataka kuingia hapo awe Mungu wa Wakikuyu. Haki ya Mungu, mimi ni mtoto wa Kikuyu na Mubi, mimi nimekataa. Na goja na ajue kwamba akiingia hapo ni mtu ambaye anajiweka kitanzi. Sisi tunamsaidia, ni mtu ambaye ni kama anataka kujinyonga. Huyu ni mtu ako juu ya mti anataka kujinyonga. Tunamwambia kwa nguvu ashuke ili awe salama. Anasema ati atatumia mpaka polisi aingie hapo. Na mimi nauliza hata swali moja. Spika wa bunge kuu ni wa kuunganisha watu ama ni wa kutenganisha watu? Akirudi bunge atasema nini? Anatoa vita kule mbele, ananiletea vita hapa Muranga. Na ile vita analeta ni vita ya ushirikina. Inu, vita ambayo imetoka kwa maroho zingine ambazo watu jui. Tunasikia sijui juzi walikuwa sijui wakifanya sijui vitu wapi. Kuna vitu ambao wanasema watujui watakuja kuficha huko. Hiyo ni mambo gani? Speaker adua aende kanisa atakazwe. Acha hii mambo ya ushirikina. Hatutaki hiyo mambo. Na ndio sababu sisi hatuingii hapo. Tukitaka kufanya mambo yetu tunaenda Ihura na mambo mengine. Hii ushirikina ya kusema sijui hata anawekwa, sijui asione wanawake, sijui asifanye nini, hiyo ni wazimu. And we are saying that is witchcraft. Kikuyus don't practice witchcraft. Na